Sawa sawa. Na wakishaingia katika mduara kufika mahali tutawatoa. Mika pamoja na bibi yake wataingia kwenye mduara. Hapo tuko sawa? Si hapo tuko sawa? Eh? Bide, from the top tafadhali hapo hapo tu. Hiyo hiyo hapo hapo juu. Kada nalo. Haya, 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 haya. Wana kidogo. Wana kidogo. Usifanye kama mlizaliwa pacha hapa. Kila mmoja na style yake. Si mmeona na leo tu. Wani wani kitu gani? Kila mmoja na style yake. Wewe ni wa kipini, huyu ni wa mpeketoni. Tabu iko. Situletee hapa. Hapa ni mashindano. Weka DJ, twende nalo. Haya. Kana pila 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 pila. Kuja kuja kaka atakuja. Wewe umejikaa huko. Twende, twende, twende. Zimoya mama zimoya. Kila mmoja mikono juu sambuli basi. Tunampenda kwa Sandra kiendelea. Haya, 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 haya. Piga pause, piga pause, piga pause, piga pause, piga pause. Pause hapo hapo. Pause hapo hapo. Hiyo pause hapo hapo juu. Shikilia hapo hapo. Asante. DJ nipe umetoa kazi. Shikilia hapo juu. Twende. Utatuambia hii point hii ngoma ulitoa wapi style hii? Hey, una style za kikora mzee. Wow, nani alikwambia uachilie uachilie pose hapo juu? Twende DJ. Twende baba. Enjoy. Yani mika kutoka huko kote. Hiyo ndio style.